want peace. I want problem. Hmm? Kushinda umekuja hapa hivi kufanya vitu za ujinga. Si muende mtafute pesa, ona. Unatufungia kitamba. Mwana umemkubu unafunga kitamba hapa hivi inje. Kushinda umefocus na unatafuta pesa na kutukalia na wasichana hapa hivi street. Ini kuji. Nini mba bro? Mimi nimeongea na nyinyi. Wewe fanya kitu ya maana, acha kunisumbua. Eh? Unafunga kitamba kwa shida yako. Mwanaume mkubwa unafunga kitamba. Ikosi unaitwa Sharon. Nataka inge yako. Acha kuniambia. Mimi siwezi ongea na wewe. Sawa. Sawa anko, sawa anko. Twende na zako. Sasa kushinda umetafuta pesa, uko wapi vinje unasimama tu na dem kienyeji, kienyeji. Na hizo nguo zenyu za 30 bo. Kienyeji dem yangu amefanya nini? Dem yangu amefanya nini? Yungo mfani ni. Iza bro, iza. Yeah. Nilikuwa na jokes. Unajua sometimes mimi nakuwa. Niliona mambo na manzi. Sawa anko, sawa anko. Kuna nguvu. Naona kuna nguvu lakini unaona unajua shida yako unabonga mingi. Sawa. Si utafute pesa kushinda umekuja hapa hivi. Pesa kunazo, umekia na doko. Au ana pesa, huyu ana kajangili. Ona na ana kajangili. Anatufungia vitam. Mimi na kajangili. Iza bro. Mimi na kajangili. Sawa, wewe ni mkali. Ukali na uko nao lakini hauna pesa. Hiyo na tunakubali. Wewe ni mkali lakini hauna pesa. Hii ukali unge convert into money. Sasa ungekuwa mtu wa maana. Convert ukali yako into money. Mjinga uko nayo. Uichukweni mtu hadi ana pesa huyu. Unaita mtu mwenye ana pesa kuja pige picha. Huyu atakulipa photo shoot. Huyu atakulipa photo shoot. Nitulie nini? Kwani ulikuwa hapa vitu kiongea? Ulikuwa hapa. Tafuta pesa. Acha simama vina na madema hapa vina hata una kitu cha kufanya. Nimeenda. Nimeenda. Nimeacha na umanzi yako kienyeji hapo. Peleka dimanzu mchenche ya sile, munafunga vitamba. Oya. Yeah, niambie nisikia nko. Mzi yangu imeingilia na hapi. Mbono na bonga mingi kutuwa. Saa, nimekuacha. Chwa kubwa, ee. I'm very stupid, I'm very foolish.